Toa kofia huyo mwingine rasta, toa kofia. Hebu walete hapo, watoe hapo kwa kusanyiki. Leteni hapa. Saikofai yonekane mzuri wewe. Toa hiyo jacket hapo. Hii kitu haitoki kwa mwili yako. Hii joto ni mingi wanana mna hii. Hii sipate fresha. Hii utawacha hii biashara? Utawacha. Tayari kuwacha? Uko tayari kuwacha. Sasa tutaprocess wewe, naenda kotini, alafu mimi na lazima nyinyi na nyumba kumi yenu fanye hiyo kazi. Lazima we clean our area, Kayole area must be clean. Sasa sasa. Naona hiyo kazi ni mingi, huyu ni hii ni factory kubwa sana. Na mnaona vitu itakuwa inatumika hapa ya kuprocess. Kila kitu hapa imekuwa manufactured including hizi. Hii ndio anatumiwa Corolla kabisa. This is brand new. And you look at it, imeandikwa 50 booklets Libritos. I don't know. We have arrested the two today with this consignment in a private rented house where they have been doing this business. The house is located in Naivasha within Kayole, and you recall that is the same area we nabbed the previous consignment of bang worth 2.1 million. The consignment that we have netted is worth $500,000. It's worth $500,000. This is basically processed cannabis sativa. There are many more people. We are going to come for you. So those who have been working with one Ibrahim Mwangi Wanyoike, whether you are in Naivasha sub-county or outside Naivasha sub-county, we are now coming for you. This is a warning for you to surrender and stop doing this business of destroying our generation, our children, and our society, and our community. I want to also repeat that my last warning, my previous warning, was targeting landlords. Today, we have also arrested the landlords whose premises were being used for this business. And I still sound the same warning. That our landlords, please stop renting your premises to people who are doing business of destroying the members of the public.